Ujumbe wako huku tunaposonga. Na tuanze na taarifa yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo ambapo mkufunzi ule wa timu ya Gor Mahia Vaz Pinto na nahodha Harun Shekava wameteuliwa kuwa kocha na mchezaji bora wa ligi ya soka nchini katika kipindi cha Mei hadi Juni. Wawili hao walipewa tuzo hizo baada ya kuisaidia Gor Mahia kushinda mechi tano na kupanda hadi nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Kenya. It's for my players. For my technical bunch, it's not only for me. This is the one team work. My team work a lot. The players put a lot of commitment in our work, and because of that, we deserve this. This is not when the coach is the coach of the month is because all people around him work very well, and because of that, I feel good. Of course, it's good for me, but it's good for whole team. Because they deserve this. Motivation kubwa sana kwa team. Because hiyo mei tuliperform vizuri sana. Tulikuwa tunataka tu at least to move kwa table, tulikuwa chini. So kila player alikuwa na waka towards kuachieve. Ndiyo imekuwa ngumu sana. Tasa hii mechi ni mingi sana. So tunaoptu vitu takuwa poa. Na sasa tumuangazie Patrick.